George Maelo alizaliwa katika chuo cha mafunzo ya makurutu ya Kiganjo, kaunti ya Nyeri, mnamo Juni 6 mwaka 1984. Baba alikuwa polisi, na wakati huo alikuwa yeye ndio alikuwa bado anafunza kule Kiganjo. Mama pia alikuwa pale, pia ni kwenye polisi, kwa idara ya polisi. Huko ndio nilizaliwa Nyeri. Nikazaliwa Nyeri, nikasoma Nyeri. Maelo alipenda sana kandanda akiwa ngali kijana mdogo katika shule ya msingi ya Nzoia. Nikatoka Nyeri mwaka wa 1993. Hapo ndio tulioelekea baba kupata transfer kutoka Nyeri kwenda Narok, mama akapata transfer kwenda Bungoma. Ikabidi tuelekee mashinani kule Bungoma County, mali inaitwa Bukembe location. Huko ndo nilienda nikaanza kusoma, nikisoma wanzo ya primary, na hapo ndio tamaa ya mpira ilingia, kwa sababu Nzoia FC ilikuwa vizuri sana wakati huo. Kuna goalkeeper alikuwa anaitwa Gideon Wanekea, aliamua kuanzisha timu ya vijana wadogo na pale Bukembe, na kila siku jioni ama weekendi tulikuwa tunazapatana, tuna train, tunacheza. Hapo ndio tamaa kabisa ya mpira ilionekana, na watu wengi wakakuwa na imani kwamba naweza kuwa mchezaji. Kandanda ilimuingia sana rohoni hadi akasahau masomo akiwa darasa la 8. Mzazi aliniambia, mbona unaenda kucheza mpira? Wakati nilikuwa nimechukuliwa kwenda sijui provincial kwenda nationals, haikakuwa ngumu. Nikakuwa kwamba mimi peke yangu kwa shule mzima mimi siendi darasa, mimi naenda mechi, haikabidi nirudi class kabisa. Na katika shule ya upili alitesa sana. Shule ya upili nilimaliza Nzoia primary school, nikajiunga na shule ya Chisami high school. Sasa mimi nikiwa kama mono, hakuna siku niloihangaika, kwa sababu niliingia kwa team, na wenyewe kweli shule pale secondary waliona kweli mimi najua kucheza mpira, na nikajiunga na timu ya shule. Na nakumbuka nikiwa form 2 nilikuwa captain already kwa timu ya Chisami High School. Baada ya masomo ya sekondari alijiunga na klabu ya Nzoia Sugar. Hapo ndio mzee alikuja kuambiwa kwamba kuna mchezaji kwa Boma. Yeye alikuwa anataka niingie university, lakini ikakuwa kwamba naanza kucheza Nzoia. Baada kuingia Nzoia kidogo, ikakuwa Nzoia ikavunjwa, ikakuwa kwamba niende agrochemicals wakati huo. Lakini mzuri, baada ya mzee kuambiwa kwamba ni mchezaji, nikatumwa kuja Red Berets hapo GSU, nikuje trial for 5 days. Lakini trial haikuwa for 5 days, ilikuwa for 1 day. Niliingia kiwanja hivi, kocha alikuwa anaitwa Francis Mwange, alikuwa sergeant, akasema huyu ni mchezaji, na nikasajiliwa wakati huo. Nikacheza na Red Berets kwa muda kidogo, tukakuja tukaandikwa kama polisi, nikajiunga na General Service Unit. Nikafanya training yangu kule, nikamaliza pale, nikapostiwa GSU kule TOT. Mwaka 2014 Kenya Police ilipoasisiwa, Maelo alikuwa mmoja wa waasisi. Hapo ndio 2014 wakatengeneza hiyo team tukucheza Division 1. Uzuri kwamba tulikuwa wachezaji wengi walikuwa tumetoka Premier League, na hatukuna bado ni maskari, ilikuwa rahisi kwetu kujikusanya na kuanza kucheza Division 1. Alilinda ngome ya Sofapaka, ambapo pia alihudumu kama nahodha baada ya kujiunga na Batoto ba Mungu mwaka 2016. Mengi yote unajua kwamba nilikaa Sofapaka kwa miaka 4 mzuri, na ilikuwa vizuri until tumekutukamaliza namba 2, tukacheza finali ya Presidents Cup. Na licha ya kutoichezea Harambee Stars, George Maelo mwenye umri wa miaka 39 alistaafu kandanda baada ya kujibika kwa mwongo mmoja. Hiyo 2019 hapo ndio nikaweza ku hang boots zangu, nikasema kwamba imetosha, kwa sababu kazi na pia nilikuwa nimeshapata madaraka nikiwa Sofapaka tu bado. Nikapata madaraka, nikatoka kwa constable of police nikakuja kuwa inspector, and hapo ndio nikasema kwamba kazi muhimu. Leo acha jaribu vile mnafanya. Kifua juu. Kifua hivi. Na ukiangalia Maelo sahi, wewe ni naibu OCS hapa Kabete. Masomo na kandanda utayasemaje? Masomo na kandanda ni kitu moja. Kwa sababu nilikuangalia, mimi upenda kuangalia, kwanza kitu nilisukuma sana ni watu wa rugby. Nilikuwa naangalia Injera,
wale ma rugby players, unapata hao ni ma managers, unapata mtu ni CEO, lakini ni mchezaji pale wa rugby. Na hangekuwa pale CEO kama si masomo. Wewe umesomea nini? Criminology, specialize in forensic investigation. Sasa hizi nangangana kufanya masters yangu. Pale pale tu kwa mambo ya investigation ndio muhimu, kwa sababu kazi ya polisi ni wito. Nyota huyo haoni siku moja akiwa kocha. Nikiwa manager naweza fanya kubwa sana kushinda kuwa kocha, kwa sababu nikiwa pale manager naweza angalia vipaji. George Maelo ameoa na ana watoto wawili wa kike na wa kiume. Nikidunda dunda nyugani ni ita mwana spoti Joshua Makori.